Kita na kita Kingmaker sehemu ya tisa kutoka Full Respect Family na ni DJ Maf mitamboni kama kawaida. Tulipoishia wiki iliyopita nafikiri hapo hapo tunaendelea tena mbele zaidi. Mashine safi kabisa. Hasan. Ni baadhi ya matukio Omchuske ambayo tulikwisha kuyaona katika sehemu zilizopita. Muona sasa. Tumeona mambo mengi sana. Yatujetoka mbali sana ni pini ambapo gavana wa mji mkubwa unaitwa Gangwa aliposhutumiwa vikali kwa makosa ya kwake. Sasa jamaa kaekwa ndani lakini baadaye alitoka, na mambo mengine mengi tumeona binti jinsi ambavyo alimpoteza mama yake mzazi na anashikiliwa chini ya familia ya waziri mkuu ambaye wanajiita Guangying family. Na mateso mengine mengi binti amekutana naye, ingawa ni binti mwenye maono na kadhalika. Sasa hii hapa ni sehemu ya tisa zaidi, tunaendelea mbele. Pale tulipoishia baada ya mzee yule kukamatwa, tuliona kwamba mfalme alituma mtu. Ingawa pia mfalme tunaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anakontroliwa chini ya madaraka. Yaani waziri mkuu ana sauti zaidi kuliko mfalme. Na mfalme hana sauti, anasikia na kuona lakini hawezi kuzungumza chochote wala kupinga lolote. Anatii chini ya mamlaka hii kwa sababu mambo mbalimbali. Tunazidi kuendelea kujua mengine makubwa zaidi. Hii hapa ni katika sehemu yetu ya tisa. Ni mafiriji mitamboni kama kawaida. Tuanzie nyuma kidogo. Binti alimwahidi jamaa atamsaidia kuthibitisha ukweli ama kusema kweli kabisa bila wasiwasi yote. Alikuwa tayari kabisa katika mambo yote. Sasa leo anakuja bwana Geumo. Huyo anatoka katika ofisi ya mfalme moja kwa moja, Lord Hang Singan, Hang Yungling. Yeye ni mpelelezi, anatoka katika ofisi ya mfalme moja kwa moja katika kutetea haki. Yaani hivyo. Kwa hiyo bwana mkubwa Taeso alimkaribisha. Gunkeza. Heshima yako kubwa mkuu. Mwalasimida. Kuzo chona. Yeye ni kama jaji ambaye atatoa hukumu baada ya upelelezi wa kina. Basi atasema bwana yana tathibitisha ile jambo. Alikaribishwa anasema, kama mnajua nimetoka katika ofisi ya mfalme. Nime ndio. Basi karibu sana. Ni mtu ambaye anazijua sheria. Amezisoma sheria za Josen. Sasa naingia moja kwa moja ndani. Maskini Mungu mzee mzima huyu. Wanamuita Kuyung Choi. Amesha sota vya kutosha. Mateso ni makali mno. Huyu ndio mwana sheria amekuja. Sasa bwana nakumbuka. Walikuwa pamoja na huyu mtu kipindi fulani mbele ya mfalme. Na walijua kabisa familia ya waziri mkuu inakwenda Gangwa kwa ajili ya kutafuta maslahi. Sasa nataka kutafuta ushahidi. Kwa mfalme anafahamu. Lakini ana sauti. Angalau udhibiti vidhibitisho vinaweza vikamsaidia akafurukuta kidogo. Kwa hii issue ni mtu tatu. Bwana Geumo, mzee ambaye sasa ndo ameshikilia kunyunchioni babake na ule msela. Lakini pia pamoja na mfalme, pamoja na Geumo. Kwa wanasema kwa ajili ya kulinda heshima mfalme, itakuwa hivyo. Walijua kabisa watu kama wataenda kwenye kile kisiwa, watamtengenezea mashtaka. Huyu mtu wa mfalme, watamletea mashtaka governor wensemu ile kwa sababu ni mtu ambaye anashirikiana na mfalme kwa karibu. Kwa kifupi, kikosi kizima cha waziri mkuu pamoja na mtoto wake wanataka kumuondolea watu wa muhimu mfalme, wabaki wao. Mfalme tabaki kama puppet. Sasa baadaye jaji ilibidi ajaribu kuhoji baadhi ya watu wanaofahamu kweli. Binti alishamwahidi jamaa kwamba atamtetea mbele ya jaji. Kwa jamaa alikuja kwa ujasiri mkubwa akijua kwamba binti atamtetea mbele ya jaji. Ilitokea katikati ya jaji. Yes. Kamteka mzimzima Taeso. Jaji yuko pale. Anasema nataka kuthibitisha ukweli mbele ya jaji. Na ukweli ubainike, singa kata shingo, akambea jitambulishe ni nani kwanza. Jamaa alitoa sura yake. Anasema mimi ni mtoto wa governor Chongjunchai. Naitwa Chongjunchai. Samahani mheshimiwa, usinielewe vibaya kwa kumwekea mtu huyu panga. Basi weka panga yako chini. Sasa tuende kisheria. Jitambulishe vizuri na useme ni kwa nini ulikuwa ukisafisha unga wa baruti
Wewe na babako unasema ukweli sivyo. Ule unga wa baruti uliingizwa na watu wa Boyong Kim. Anamaanisha Taeso. Honde. Nilikuwa najaribu kuwazuia, niliweza kumpata mmoja lakini wakati nafanya uchunguzi kabla sijabainisha ile jambo, basi ndipo lile likatokea. Kwa hiyo na shahidi anayedhibitisha kwamba babangu alikuwa jihusishi na issue. Na si mwingine bali ni Princess. Princess anafahamu kweli. Sasa ndipo Princess anaulizwa. Anachokizungumza bwana ni kweli? Kakeso, chajaema. Sema ukweli Princess. Huyu mtu anachosema ni kweli? Kwamba yeye na familia yake hawahusiki. Binti anatazama chini, machozi yanamdondoka huku akisema halimita. Hapana. Huyu jamani muongo. Chonun chozaga maran gosi boji motesimida. Choyang anashangaa. Anasema ni uongo. Mimi shahidi kabisa, baba yake anahusika na biashara, ndo aliingiza unga wa baruti kwenye ile meli kwa makusudi yake binafsi. Huenda alikuwa na biashara za siri, siwezi kufahamu. Binti anasema ndo kweli. Jamaa anashangaa. Chunju anashangaa. Unashangaa nini? Mkamateni mwalifu huyo. Kwa jamaa akakamatwa. Anashangaa, binti mbona amenigeuka na sivyo tulivyokubaliana? Akamuita Bongryong. Bongryong, unafanya kitu gani? Bongryong. Aise. Jamaa kori iso haki we. Niliwatembezea kichapo. Pigi walinzi. Washa. Kalia panga pale mzee. Ah. Hakuamini, binti akatema machozi na mdondoka. Alichinja wote. Kata askari. Akakubali itwe muasi, akachomoka gizani mzee wa kazi. Wanamuita Chunjo. Akatile babake sasa hana mtu wa kumtetea, maana shahidi ilikuwa ni binti peke yake. Na binti ameshindwa kumtetea. Kwa hiyo sasa hata Giumu anajua mishe nzima, lakini sasa atafanya nini? Inabidi akubali tu matokeo. Ingawa alitamani msaidie governor huyu, kwa sababu ni yeye na huyu governor ni timu moja na mfalme. Na wanajua kabisa waziri mkuu na timu yake, lengo ni kuwamaliza watu wote na muunga mkono mfalme ili wapate kuishika nchi katika upande kupata maslahi. Mfalme atabaki kama tu puppet pale. Lakini wao ndio wanaongoza nchi, ufisadi kwa kwenda mbele na kadhalika. Kwa jamaa alishuhudia babake alipokuwa anapelekwa kwenda kuadhibiwa huko mji mkuu Pyongyang. Lakini watu wengi walikuwa kilia, maana alikuwa ni governor anayependwa sana. Ndipo sasa huyu kijana mmoja ambaye jina lake wanamuita Ingyu anakumbuka pia babake mzazi aliwahi kuhukumiwa kwa makosa ya ufisadi, na ni wakati ule tu ambapo bwana Kunyung Chong alipoingia madarakani. Aliomba msamaha, lakini aligundikana kwa babake na Ingyong alikuwa ni mlaji mzuri sana wa rushwa. Ametia hasara kubwa ya mwizi, yani kwa kifupi alikuwa akiibia taifa. Kwa mali zote zikachukuliwa zikarudishwa kwa wananchi. Alipoingiaga madarakani bwana alianza na moto wa kudhibiti kwanza mafisadi. Kwa babake na Ingyong alikuwa ni fisadi, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ingyo nakumbuka tu leo tena, toka siku alimwekea kisasi kikubwa sana governor, amemwingiza baba kwenye kesi kubwa kweli kweli. Kwa Ingyo amekaa mahali anatazama ile tukio kwa ukaribu zaidi. Aliandaa watu ili akamilishe kisasi chake leo, kwa sababu governor kashaingia kwenye wakati ambapo sasa naye anahesabika ni mwalifu. Watu wakaanza maandamano ya makusudi. Oh, governor wetu hana hatia, anasingiziwa, hezi kupeleka Wengam, tumkomboe. Unaona sasa, ina maana ni kuona kinyume na sheria nchi. Kwa anamtengenezea mzee picha kwamba ni muasi, ana watu ambao wanamuunga mkono. Katika kapewa madaraka na mfalme. Wakaleta fujo, piga askari pale na nini? Yote kutengeneza mazingira haya. Hey! Say! Kabidi askari wengine kati. Wale watu wakaingia makusudi kabisa, lakini wameandaliwa na Ingyong. Ingyo anataka kamilisha kisasi. Wakamtoa mzee katika mikono ya serikali ya askari polisi, kitu ambacho si kweli. Jamaa anataka kuingilia kati anashindwa, kwa sababu pia anatafutwa na askari. Kwa anamsindikiza tu baba, wakampeleka mzee chemba. Wakijifanya eti wanamlinda.
kwamba wako kinyume. Yaani wanamtetea gavana wao. Jamani wapi pale kamwacha baba. Baba nini kinacho baba anasema tasalimu mwanangu isipokuwa. Hujaumia anasema ni mzima kabisa. Baba mbona uko kwenye hatari tondoke baba anasema hapana mwanangu nisikilize. Tukikimbia sasa hivi tutahesabika sisi sote ni wali pamoja na wewe. Yakumbuka maneno yangu siku zote za maisha yako. Usilipize kisasi chochote kuhusu mimi. Shusha kichwa chako chini. Ondoka upate kwa salama. Nusuru maisha yako. Usitetee lolote kuhusu mimi. Dinge nasema hivyo. Nachotaka mimi ni kufanya mwanangu upate kuwa hai. Uwe mzima. Ziaka kamato ghafla. Wale askari wakachinjwa. Umeona sasa? Hema anashangani kina Inguyu ni wewe. Anashanga Inguyu. Inguyu akamkamata babake na jamaa. Piga beto. Hakuamini. Inguyu yeye alimuua babake na jamaa mbele macho yake. Baba! Sai. Olalale. Ni hatari. Mbona sasa mzee? Ilikuwa ni shida jamaa kajitahidi kumbeba baba hivyo hivyo kama kuna namna kupata msaada kusaidia uhai wake. Lakini bado baba anasema mwanangu chungwa. Chujangi mwanangu nisikilize. Nisamee. Baba alisema tu nisamee maana alijua namna gani ambavyo mtoto bado anamhitaji lakini hawezi kuendelea kuishi. Mzee alifia katika migongo yake pale. Huwezi kuamini mama ulibalika. Kichwa chini miguu juu ghafla matukio haya yanatokea. Jaribu kuita baba. Baba. Say, baba. Hello. I say, dinge likufa pale pale. Hili likuwa ni bonge la pigo. Bonge la pigo rafiki yangu. Wakati watu nakimbio kuna kule ni purukushani za hapa na pale. Geumo. Aliona lile jambo na mwita bwana Hang Singiao au bwana Geumo. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Katika sehemu Omchushike Chonchungdoranimun ya 9 sina lazia tuna katika sehemu ya 10 chap chap. Kitu na kita the Kingmaker. Tunazidi kusonga mbele zaidi. Niga monga pondanen go. Saramderi amnari poendanen go. Kugon shinmyeongi jushin